Kwanza nashukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa mpaka sasa hivi, na nashukuru pia kwa nafasi hii ambayo nipo hapa sasa hivi kuwakilisha wenzangu ambao tunaenda kupambana kesho. Mchezo wa sisi na Tabora huo unakuwa mzuri na kwa sababu ni majirani pia. Lakini pia hata ukiangalia mzunguko wa kwanza mchezo ulikuwa mzuri, kila timu ilikuwa inapambana kutafuta matokeo. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa mchezo wa kesho kutafuta matokeo. Tupo kwa ajili ya kupata pointi 3. Sababu tupo nyumbani na tutapambana kwa ajili ya kupata pointi 3. Ni kweli Tabora wako nafasi ya 5. Ni mko nafasi ya 4. Nafasi hizi zinatengeneza ugumu wa mchezo. Zinatengeneza kwa sababu ni timu ambazo zipo karibu, zimeshabihiana, kwa hiyo lazima kila timu itafute pointi 3 ili kuhakikisha kwamba inajiweka vizuri. Ayubu, nawaambia nini mashabiki wa Singida Black Stars kuelekea mchezo wa kesho? Naambia wasichoke, waje kwa wingi, waje kuisupport timu yao kwa sababu tupo kwa ajili ya kuwafurahisha. Kwa waje kwa wingi kwa ajili ya kufurahia ushindi wao wa kesho. Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ameweza kufanya tumeweza kutoka Tabora salama na tumeweza kufika Singida tukiwa salama kabisa. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu kwamba hali yetu ya timu sasa hivi ipo vizuri kabisa. Tumejiandaa kiakili, kimwili, kimbinu tuhakikisha katika mchezo wa kesho dhidi ya Singida Black Star tunaenda kwenda kupata matokeo. Na uhitaji kiasi gani mchezo? Tuna uhitaji mkubwa. Sababu ukiangalia range yetu sisi na timu ambazo ziko chini yetu bado kuna range ndogo. Kwa hiyo sisi uhitaji wetu ni mkubwa sana katika mchezo wa kesho. Tutarajia mchezo wa aina gani kesho? Mchezo ni wa ushindani. Watu waje waone ushindani. Unawaambia nini mashabiki wa Tabora United kuelekea mchezo wa kesho, mchezaji, tukimaliza na hilo? Kwanza kabisa mimi napenda kuwashukuru mashabiki zetu, bado wanaendelea kutupa support kwa namna moja ama nyingine. Ninachopenda kuambia ni kwamba waendelee kutupa support, waendelee kuwa na matumaini na sisi. Naamini katika mchezo wa kesho furaha itarudi tena.